Sasa kwenda kule kupiga ndege ya baba, unapiga ndege imekufanya nini? Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani, si namna hiyo? Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu. Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni mbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende, ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea? Ni wangapi wanasema sijakosea na tukatembea hiyo safari pamoja? Namna hiyo unaomba kwa sababu kura ni si ndio? Na hata kwa kanisa nimelete salamu za mheshimiwa Raila Odinga, nimelete salamu za mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambao wangekuwa pamoja nasi, lakini kwa sababu ya shughuli tofauti wako kule upande ya Turkana, huko pia ni Kenya wakifanya shughuli zao huko, si ni kweli? Shughuli za kuunganisha taifa letu la Kenya, shughuli za kulete wananchi wetu pamoja, shughuli za kuhubiri amani na umoja, kwa sababu maendeleo yatatokeana kwa umoja wetu, kwa sababu vile tuliambiwa na wazee wetu, umoja ndio sini hivyo? Vijana tuko pamoja. La mwisho, vijana wa boda, msidanganywe mimi na chuki na nyinyi, sina chuki na nyinyi. Mimi nataka tumalize hii mambo ya licensing ikuje ikwishe, si ndio? Murudi kwa barabara, muingie hiyo masako, mufanye self discipline, si ndio? Lakini jameni, angalieni wazazi wetu hapa, angalieni watoto wetu, wasichana warembo. Jameni, kama una haja na huyo mtoto, omba pole pole. Omba pole pole, hakuna haja ya kuchukua kwa nguvu, ama ni namna gani wenzangu? Omba pole pole, omba, na ukiomba uta basi, ama ni namna gani wenzangu? Kwa hivyo mkirudi kwa mabarabara, si ndio? Mkirudi kwa mabarabara, tafadhali muheshimu wateja wenu ambao mnabeba, muheshimu wale ambao wanatembea kwa mabarabara, muheshimu wazazi wenu, muheshimu wakina dada wenu, jameni, ama ni namna gani? Ni makosa mimi kuwauliza hiyo? Na mkitoka hapo, biashara ni yenu, mkuze biashara yenu. Mkitaka mtu tuwasaidie kwa hiyo masako yenu, tuwasaidie mjenge manyumba. Tunataka nyinyi nyote mchukue NHIF, ndio mtu akiwa na accident anaweza kwenda kwa hospitali bila malipo kubwa. Mambo haya yote tutasaidiana na nyinyi, si ndio? Tumekubaliana? Boda, tumekubaliana? Hebu nione kwa mikono kama kweli tunakubaliana ya kwamba hii kazi tutafanya pamoja. Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, na tutarudi tena.